Mwambie jirani yako akusongee kidogo. Mwambie unataka kumsifu Yesu asubuhi ya leo. Mwambie akupatie nafasi. Ndiposa tunapomuita baba anashuka. Ni asanti Yesu. Hachezea Yesu kidogo. Run!
tunapoenda katika wakati wa maombi, ningeomba kila mtu anyenyekee mbele zake Mungu, ndiposa akaweza kujulikana yeye ni Mungu katika maisha yetu, akaweza kujulikana yeye ni Mungu katika hii nchi. Na leo ningeomba tuombe nchi yetu, tuombe maandamano yanayoendelea, ya kwamba watu wote watajua yeye ni Mungu, kwa sababu watasimama na sisi tukinyenyekea miguuni mwetu, atazidi kuwa wa baraka kwa maisha yetu. Ni asante Baba, ni asante Yesu, ni asante Mfalme, ni asante Jehova. Fungua kinywa chako, mwambie anastahili. Ni asante Yesu, Yesu. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane.
imani yetu yote tunaiweka kwake. Tukisema hakuna aliye kama yeye. Tukisema tunamtamania asubuhi ya leo. Tukisema tunanyenyekea Baba. Unastahili heshima na utukufu. Fungua kinywa chako mwambie anastahili heshima. Anastahili sifa. Anastahili utukufu. Anastahili kuabudiwa. Ni asante Baba. Ni asante Baba.